bridge iko tu hapo, ukimiss unaenda kuland kwa bedroom. Kwa bedroom ndiko. Yaani ukimiss hapo unaenda kuland kwa bedroom huko. Kuna kwa place mbaya sana. Kuna kufikiria wale. Unafula unaingia tu ndani ya nyumba. Sasa yeye hata atakuwa anaingilia wapi? Alafu niambia watabomoa hapa. Traffic wa driver. Kila jana. Wataweka hapa hapa jana pia chini. Kabla sibomoa kwa kuta hapa. Hapo kuta hapa kwa nini like sasa ukifungua tu gate yake uko kwa barabara. Kama ukiendelea kia kwanza hiyo bridge ikisha hiyo mtaa inaweza kuwa busy sana. Obvious. Hii barabara ni meja. Unajua kutokea Kaloleni bana. Huko ndani ina connect place mingi sana hazikuwa connected previously. Oh my, I don't like. Hapa kama unafanya vibe bana utoboi. Magari na sliding hapa tuko wewe kama mguu wako iko na hapo ina grip. Tunaitana. Haimtibiza ndo tunafaa kwanza huko sasa.